Umemaliza? Nikudariba nimepandisha zigla. Seke zikireti nikeute. Rada yangu akuna kusafisha. Wakimu wanazima na guya. Zikireti kubezi mashashola. Ezikushika kukujaba na mwoka. Bezi yangu akuna kutezea. Nitbo anakamu na masire. Vaka akamu na mashash. Kunsi anakamu na mandomu. Badna na kamna zigla senge zikiret nikeuke rada yangu hakuna kusafisha wakimoko warazi wanabuya zikirio tuko bez mashashola na zikishika tuko jabana mogoka bezi yangu hakuna kuchezea smith boy anakamna masire bagana kamna mashash kunslea kamna mando badnada na kamna mando Sijo anakam na maglas. Kiwa red tunachizia mandom. Hakuna kusafisha ni mandom. Mama ni pemia, ni jege familia. Usama kaingia mjini Tanzania. Kao atumia, moja kasalia, kazi kwa gunia. Usama ni nani na ndevu ya nyani. Shika biblia kwa mkono wa kulia. Usije kulia kapunda milia galau. Wakinde galau. I'm the walking day, lamba lolo gava wana matama yuku sumbangwa nkolo ama fala wanitama yuku sumbuku kama kolo sio kolo sio pato kevo alimado korodi solo mani manga zinapanda wakirudi kwa kambi wakoyolo makabuti zinachimbwa dimu za matanga zinapigwa kama kuna ngombe inachinjwa doza matanga zinaibwa.